kuna baadhi ya mabinti nilikuwa na approach kuuza kalanga na walikuwa wanasema kazi ya kalanga wao hawawezi kufanya, lakini ukiangalia mimi nilikuwa na pesa kuliko wao. Ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference. Matumaini yangu ni umzima wa afya, mwanafamilia wa Moli Online TV. Niko Masogorini hapa, kuna mwanadada hapa atatuelezea mambo machache kuhusiana na Masogorini Home Decoration. Naamini utakuwa na kitu cha kujifunza kuhusiana na masuala mazima ya decoration. Okay, sawa. Sisi tunakufahamu kama Masogorini Home Decoration Office Designer. Watazamaji wako wanatakiwa na wao wakujue, wewe unaitwa nani? Okay, kwa majina mimi naitwa Winnie Masogori. Ni mfanyabiashara wa biashara mbalimbali. Najihusisha na uuzaji wa malembo ama mapambo ya majumbani na maofisini. Lakini pia mimi ni mzabuni. Lakini pia mimi ni mshauri, mimi ni life coach. Sasa hivi kuna watu hawajui maana ya deco. Yeah. Wapo watu ambao hawajui na wapo watu ambao wanaelewa. So, yapo makundi yote na wapo ambao hawajui afu wanajua. Okay, tumeona kitu inaitwa Masogori. Hivi nini maana ya Masogori au kwa nini ukaona iitwe Masogori? Okay. Masogori ni jina langu la kifamilia. Yaani ni moja kati ya majina ya serikali. Kuna ile John Pombe Magufuli, yale manne yale. Kwa mimi ni Winifrida Pasco Nzelani Masogori. Kwa hiyo Masogori ni jina la ukoo, linatoka kwenye ukoo. Mtazamaji, siri iliyojificha kuhusu Masogori ushaambiwa ni jina la ukoo. Kwa hiyo usio unahoji sana kwa nini Masogori, na kuna watu wamekuwa wakikosoa kwamba ile neno la mwishoni pale kwamba wanahisi kama halikutakiwa liwe vile, ilitakiwa iwe glory. Sasa hiyo ni sawa uende Mbeya ukakute mtu anaitwa Mwansasu, afu anze kumwambia hapa itakiwa ni kwa Mwansasu, yani unyakyusa. Afu wewe Mpemba unaenda kumwambia mtu wa Mbeya kwamba hapa haikutakiwa kuwa Mwansasu, ilitakiwa kuwa Mwansasu. Tunajua kwamba katika uanzishaji wa biashara tuna namna ambazo huwa tunaanza, tunapambana. Hivi changamoto katika biashara kama hii ni ipi? Changamoto kubwa ni uelewa. Yeah. Kwa sababu tunadili na watu tofauti tofauti, lakini hii ni biashara ambayo sio kila mtu anaielewa. Na walio wengi hawaelewi. Kwa maana unaona tunajitahidi pia kwa tunafanya content za kuwaelewesha watu decoration ni nini, decoration zinakaaje majumbani, zinafanyikaje, zinaleta mabadiliko gani kwenye nyumba yako. Kwa hiyo tunafanya kazi na watu ambao wachache wanaelewa, lakini asilimia kubwa bado ule uelewa haupo. Kwa ndio maana tunajitahidi kwa kadri ambavyo tunaweza, kwa kadri ambavyo tunapata nafasi kuhakikisha kwamba tunawafanya watu wote wanafanyaje, wanaelewa nini maana ya decoration. Biashara ya decoration sio kama duka la mchele au duka la mahindi ama sokoni. Unajua mtu anayetoka nyumbani anaenda sokoni, anajua kabisa mimi naenda kununua chakula. Naenda kununua mchele nikapike wali nile. Lakini mtu anaweza akawa anapita tu akaliona duka la decoration, akavutiwa, akaingia na bado asijue hicho unachouza ni nini. Lakini sio rahisi kwamba atapita akaliona duka la mchele asijue mchele ni nini. Sijui unaelewa hapo? Hakuna kuelewa. Kwa hiyo atapita, ataliona duka la decoration, ataingia na bado asijue hicho unachouza wewe ni nini, na bado akakuuliza hiki ni nini. Sasa umesha kumwona mtu anaenda kwa duka la mchele afa anauliza huu mchele ni nini? Mzaji kuuliza umetoka wapi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado havieleweki na tunahitaji jitihada kubwa kufanya watu waelewe. Katika biashara ya decoration tunaamini kwamba Mtwara ni mkoa ambao unaendelea, unajitahidi kwa kiasi chake. Kuna changamoto gani unakutana nayo katika adha kama hiyo hapo ya kukuta kwamba sio watu wengi ni watumiaji wa hivyo vitu? Changamoto ndo kama nilivyosema mwanzo. Cha kwanza ni kutokuelewa. Kwa sababu mtu ambaye anaelewa obvious ananunua automatically. Lakini kwa mtu ambaye haelewi inabidi sasa uanze naye, yani uanze naye kama mtoto wa chekechea, uanze kumuelimisha, uanze kumpa darasa mpaka aje akuelewe pazia hii ukiweka hivi inakaa hivi, ndo sasa yeye aende nyumbani akafikirie tena kununua, unajua. Kwa hiyo
hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni interest. Yaani mtu anakwambia mimi nakaa kwenye nyumba ya kupanga, siwezi kununua kitu fulani. Lakini hiyo ni interest, yani lack of interest. Kwa kama unavipenda vile vitu, hakuna namna utasema nasubiri mpaka nijenge. Utanunua kwa sababu umekipenda, ama utanunua kwa sababu unakielewa. Yani nadhani kikubwa, yani changamoto kubwa ambayo tunapitia kwa Mtwara kwa ujumla wake ni uelewa tu. Hakuna kitu kingine. Yani wengi uelewa, yani yoyote hata ukisema sijui mpaka nipange au mpaka nifanyaje, bado tunarudi pale pale kwenye uelewa. Kwa sababu kama unaelewa kwamba unatakikana kukaa sehemu ambayo ni nzuri, ina mandhari nzuri, huwezi kusema unasubiri mpaka ujenge. Kuna mtu mwingine anaona kama biashara unaanza tu. Mfano, mtu anayeuza duka la nguo anafikiria kwamba kuja tu nifungue biashara ya duka la nguo. Sasa natamani kujua hii masuala ya decoration ni kile kitu kutoka moyoni au uliona pale nitapata hela? Okay, sawa. Kwenye swala la biashara, haufanyi biashara kwa sababu ipo. Ukifanya biashara kwa sababu ipo, lazima utachemka. Lazima utaangukia pua. Unafanya biashara moja kwa sababu una passion nayo. Lazima uwe na passion. Lakini pili, unafanya biashara kwa sababu unaelewa. Lakini tatu, unafanya biashara kwa sababu unapenda kitu ambacho unakifanya, hata kabla hujakipata. Ndio kwa maana mtu anayeuza duka la nguo, ukikuta mwenye duka ambaye anajua kuvaa na anapenda nguo nzuri, huyo atafanya vizuri kwenye nguo. Ukikuta mwenye duka ambaye hajui kuvaa, anavaa malonya, anavaa nguo hazieleweki, huyo hawezi kutoboa kwenye kuuza nguo. Kwa hivyo kwenye decoration. Yani kwa mfano kwa mimi nafanya decoration kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Ni kitu ambacho kipo kwenye damu. Ni kitu ambacho siwezi nikamwona labda kesho mtu anauza pineapple duka la pili, nikasema sasa hii decoration sasa hivi hamna wateja, ngoja na mimi nikauze pineapple. Siwezi, kwa sababu sio vitu vyangu, sio passion navyo. Hata nikifanya sitafanya kwa kujitoa, kwa sababu sio kitu ninachokipenda. Biashara yoyote ili ufanikiwe lazima kwanza uwe unaipenda. Kwa sababu ukiipenda utaitumikia kwa uaminifu. Na ukiitumikia kwa uaminifu maana yake ni kwamba itakupa return, itakulipa. Kwa kama kitu hukipendi, ni sawa na mtu anaenda kazini kwa sababu tu apate mshahara, lakini sio, yani unakuta hata kwenda kwake yani anafukuzana na ratiba ya bosi. Bosi naelewa akiniona sijaenda kazini hivi na hivi, sijui au leo sijui ikiwa hivi. Kwa kitu chochote unachotaka kufanya, kwanza kabisa lazima ukipende. Yani huwezi kufanikiwa kwenye kitu chochote kama hujakipenda. Haiwezekani. Iwe ni biashara, iwe ni nini. Sheria namba moja, lazima uipende. Okay, sasa tunaamini kwamba wewe ni mama, pia ushaipitia ubinti hapo nyuma. Ingawa bado unaonekana binti. Hivi unawashauri nini vijana au mabinti? Unajua siku hizi tunaona kama mabinti ndo kuna namna fulani wanaharibika sana. Unawashauri nini mabinti katika swala zima la maisha? Okay, dada grad, why that question? Okay, sawa. Ushauri wangu general kwa mabinti. Kwanza, mada ya leo kama imefocus kwenye kujitambua sana. Cha kwanza kabisa lazima binti yoyote ujitambue. Lakini cha pili, ujitahidi sana ujue thamani yako. Lakini cha tatu, uzingatie heshima yako binafsi. Heshima haiombwi. Heshima inajengwa. Na inajengwa kwenye misingi yake. Yani huwezi tu kwa sababu unavaa vizuri ama unanukia vizuri kwamba watu watakuheshimu. No, heshima ina misingi yake. Na heshima ina gharama zake. Kwa hiyo cha kwanza ujiheshimu, ujue thamani yako, kwa sababu ukijua thamani yako utajijengea mipaka ya nini unaweza kufanya na nini huwezi kufanya. Itakupa limitation ya wapi niende na wapi nisiende, nini nifanye na nini nisifanye. Sasa ukishakuwa tayari unajithamini, maana yake hatutegemei kukuona unafanya vitu vya ajabu. Kwa sababu tayari unajithamini.
Kwa hiyo kinyume chake, usipojithamini utafanya vitu vya ajabu. Kwa cha kwanza kujithamini, kujipa wewe kipaumbele kwenye mambo ya msingi. Yes. Lakini cha pili, kuhakikisha kwamba unathamini sana self respect yako. Yeah. Kijiheshimu sasa unaweza kuona hata mambo mengine yanaweza kuendelea kwa uzuri kabisa. Nataka kujua ni ipi nafasi ya Mwenyezi Mungu au Mungu katika maisha ya binadamu yoyote ile kwa upande wako? Rule number 1, God. Rule number 2, God. Rule number 3, God. Kwenye maisha yako ili utoboe unamhitaji Mungu. Kwa sababu kuna mahali pengine hapaingiliki bila Mungu. Lakini kuna vitu vingine pia havifanyiki bila Mungu. Ingawa kila mtu ana Mungu wake, lakini Mungu ana nafasi kubwa sana katika maisha. Kwa sababu kila unachotaka kufanya kama kina mkono wa Mungu, basi utakifanya kwa wepesi sana. Tofauti na kikiwa hakina kwa mkono wa Mungu, maana yake wewe utakifanya kwa namna ya kuhangaika. Lakini pia ukiwa na Mungu, hata zinapokuja changamoto, yanapokuja mateso, vinapokuja vitu visivyoeleweka, inakuwa ni rahisi kuvibeba. Kwa sababu tayari unaamini, unayemwamini kwamba atanivusha hapa, nitavuka. Hiyo ndo raha ya kuwa na Mungu sasa. Kwamba kuna wakati utapitia changamoto, ila kwa sababu una Mungu, hauwezi kuyumba, hauwezi kubabaika. Bado utasimama kwenye njia yako kwa sababu unajua yupo mtu aliyekuweka hapo na ambaye atashughulika na kukuvusha hapo. Yes. Mabinti siku hizi wanatamani yale mafanikio ya haraka. Yaani akifumba na kufumbua macho aone tayari. Naona wengi wanadanganyika na mapenzi ya kwenye TV kwamba amemuona baby wake amenunulia iPhone. Kwa yeye anatamani akilala akiamka akute hicho kitu. Na wengi wamekuwa wameamini kwamba ule msemo wa nyuma ya mafanikio ya mwanamke labda kuna mwanaume tuseme hivyo, lakini nataka kuzungumza kwamba mabinti wengi wamekuwa wameamini mafanikio yao ili yaende lazima awe na mtu nyuma. Unaweza kusema masponsor, yani nadhani umenielewa kidogo. Unawashauri nini watu kama hao? Okay. Cha kwanza ni mindset. Mindset ya binti mwenyewe. Ukiwekeza akili yako kwamba mimi siwezi kutoboa bila sponsor, basi maisha yako yote itakuwa hivyo. Lakini ukiwekeza akili yako kwamba yote yanawezekana, kwa sababu hata Biblia imetuambia amelaaniwa binadamu yoyote amtegemeaye binadamu mwenzie. Kwa hiyo kama tegemeo lako ni kwa Mungu, kwa nini uamini kwamba mimi siwezi kutoboa bila mtu fulani? Maana yake hapo kwanza wewe kuna namna umeshajipunguza, yani kuna namna umeshajipunguza. Lakini yes, mabinti wengi wanaamini kwamba hawawezi kutoboa bila sponsor, lakini sio kweli. Kwa sababu watu wengi wanafanya vitu vikubwa, wanafanya mambo makubwa na bila sponsor. Kikubwa ni kama nilivyosema mwanzo, kujithamini. Ukishajithamini vitu vingine vinakuwa havina maana. Kama unajithamini na unasema, sasa kinachotokea ni kwamba mabinti wengi wanataka slope. Wanahisi kama empire zinajengwa kwa siku moja. Hakuna empire inajengwa kwa siku moja. Yaani huwezi ukalala ukaamka ukakuta empire imesimama, yani haiwezekani. Wanajenga miaka na miaka kuja kutafuta kitu kimoja chenye maana. Kwa hiyo sasa mtu anaweza kaona mtu ana gari, mtu ana nyumba, macho anaanza kumtoka. Wewe hujui ile nyumba ameipataje? Hujui ile gari ameipataje? Kikubwa kufanya kazi kwa bidii. Kitu ambacho kinaweza kukutoa hapo ulipo au kumtoa binti yoyote mahali alipo ni kufanya kazi kwa bidii, kwa kujituma na kwa bila kuchagua kazi. Kwa sababu unakuta binti mwingine hana hata uhakika kupata 20,000 kwa mwezi. Lakini anachagua kazi. Anakwambia mimi kazi hiyo siwezi kufanya. Mimi kazi ile pale siwezi kufanya. Of course by the way mimi nilishauza kalanga. Lakini kuna baadhi ya mabinti nilikuwa na approach kuuza kalanga na walikuwa wanasema kazi ya kalanga wao hawawezi kufanya, lakini ukiangalia mimi nilikuwa na pesa kuliko wao. Sasa unajiuliza wewe hauwezi kuuza kalanga lakini pesa unategemea pesa upataje? Kwa wamewekeza sana kwamba pesa itakuja kirahisi. Lakini kwa jinsi unavyoipata kirahisi ndivyo unavyoipoteza kirahisi. Kwa ili sasa udumishe kile unachokipata ni lazima kwanza ukifanye kwa jitihada, lakini ukifanye kwa nidhamu. Ukikifanya kwa jitihada na ukakifanya kwa nidhamu, maana yake utakilinda kwa nguvu zako zote na utakiheshimu kwa nguvu zako zote. Tofauti na hapo utakuwa ni mtu wa kupoteza tu, kwa sababu
Hata huyo anayekupa iPhone leo, anayekupa gari leo, hatakupa kila siku, hatakupa milele. Kwa hiyo muhimu kujitambua, kufanya kazi kwa bidii, kuwa na malengo yako wewe binafsi, binti kama binti, bila kumtegemea mtu yoyote nyuma yako. Msingi wa mambo yote ni Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Katika masuala mazima ya biashara, kuna ile watu wanakukatisha tamaa kwamba huwezi kufika chochote, isoshe wakishaona kwamba ni mwanamke. Okay, ushakutana na hiyo scenario? Hizo scenario ziko nyingi sana. Cha kwanza ukishakuwa mtoto wa kike bwana, ndio maana nilisema kwenye mazungumzo yangu ya mwanzo, kwanza cha kwanza lazima ujithamini wewe mwenyewe, lakini naongezea na ujiamini pia kwamba unaweza kupenya. Ukishakuwa mtoto wa kike kuna changamoto nyingi sana unakutana nazo. Ukiachana tu na kuwa mfanyabiashara, kwanza kuwa mtoto wa kike kuna changamoto. Unaweza ukaenda sehemu, labda let's say unaenda kuchukua mzigo sehemu. Huyo mtu ambaye inabidi akupe mzigo, yani kuna mambo atataka, yani kuna vitu atataka akuletee kwa sababu amekuona wewe ni mtoto wa kike ili akupe huo mzigo wako. Kumbe wewe umeenda kwa ajili ya mzigo. So kuna changamoto. Sasa ukiwa hauna kujiamini, ukiwa hauna self discipline, ukiwa hauna kujitambua wewe mwenyewe, ndio utajikuta kwamba hata biashara yenyewe haufanyi, utaishia kuingia huko sehemu nyingine ukapotea. Lakini changamoto nyingine ni za kijamii. Unakuta hivyo ndo kwa mfano kwa duka la decoration. Unajua mimi ni moja kati ya waanzilishi wa duka la decoration Mtwara. Yaani alianza Juju nikafuata mimi. Kwa tulikuwa wawili tu, lakini sasa hivi ukizunguka Mtwara nzima unakuta maduka ya decoration yamejaa. Lakini unakuta mtu anakuambia Mtwara ndio uuze decoration, utoboi. Nakwambia yani hapo utasugua gaga, autoboi. Watu wenyewe kina nani wa Makonde wauzie biashara, yani autoboi. Hapo labda uhamie da. Hivyo. Kwa changamoto zinakuwa za maneno sana. Ndio kwa maana lazima uwe jasiri kuhakikisha kwamba mtu anapokuja na maneno, wewe uwe umesimama imara kwamba maneno yake yasikutoe kwenye mstari ukaona kwamba hiki mimi siwezi kufanya. Au mwingine labda wakati hakuna mtu anaanza na mtaji, kuna mtu anaanza na mtaji mdogo sana. Au mtu anaweza akaja akakukatisha tu tamaa kwamba yani wewe mpaka ufike sio leo. Yani bora tukafanye kitu kingine, au bora tukaajiriwe. Unafikiria utafika leo wewe? Ndio kwanza sijui una picha mbili. Mpaka uje upate duka zima la picha sio leo. Yani wewe bora tu kaombe kazi sijui wapi huko. Kwa ukiwa na roho ndogo ni rahisi sana kuvunjika moyo na kukata tamaa. Kwa kikubwa ni kujisimika. Yani unajisimika, unabeba ujasiri, unabeba confidence kwamba mimi hapa iwe kwa jua ama kwa mvua nitavuka. Kwa changamoto zipo. Wewe ni mwanamke mwenye familia, na natamani kujua, au mtazamaji anatamani kujua, unawezaje kumanage familia na masuala mazima ya kibiashara? Na umesema kabisa unafanya vitu, nimesikia hapo unataja vitu zaidi ya vitatu. Okay. Cha kwanza ni mpangilio wa ratiba. Mpangilio wa ratiba, unataka kufanya nini, lini na wapi na kwa sababu ya nini. Lazima uwe na mpangilio wa ratiba za maisha yote kwa ujumla kichwani kwako. Kwa hiyo mimi ninajitahidi, siwezi kusema nimefaulu kwa 100%, lakini ninajitahidi kwamba nimetenga muda kwa ajili ya familia yangu, lakini pia nimetenga muda kwa ajili ya biashara. Kwa mfano mara nyingi siku za weekend nazitumia kwa ajili ya familia yangu, na weekdays natumia kwa ajili ya kuboresha kazi zangu. Dada Winnie, tunatamani kujua katika hizi biashara zako ambazo unazifanya, umetaja vipengele kadhaa. Je, una wasaidizi wako au una ajira ambazo umezitoa? Okay. Unajua hivi vitu huwezi kufanikiwa ukiwa unavifanya mwenyewe kama mwenyewe. Kwa lazima uwe na watu ambao unafanya nao kazi, lazima uwe na teamwork ambayo unafanya nayo kazi kuhakikisha kwamba mnasogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu ukitoa hizo kazi ninazofanya, mimi ni mkulima, mimi ni mfugaji pia. Kwa hiyo katika hayo maeneo yote yanahitaji watu. Home decoration panahitaji watu,
Kwenye kuku kunahitaji watu, kwenye familia kunahitaji watu, kwenye kilimo kunahitaji watu. Kwa you can imagine kwamba nina watu wengi nyuma yangu ambao wananitegemea. Kuna mafundi, hata unapoenda kufanya kazi sehemu kuna mafundi wanakusikilizia kwamba Sister Winnie leo anicheki, basi tukafanye kazi sehemu. Kwa hivyo nina timu ya watu nyuma wananiangalia, yani wananiombea kila siku kwamba na Winnie apate na sisi tupate. Mkoa wa Mtwara ni mkoa ambao unafanya biashara kulingana na msimu. Je, na wewe biashara yako unaifanya kulingana na msimu? Hakuna biashara ambayo haifanyiki kulingana na msimu kwa sababu tunategemeana. Mizunguko yetu inategemeana. Mimi namtegemea mtu atoke hapa aende huko kwenye kijijini akanunue korosho, auze, akiuza, mtu akangomba Kangomba sijui. Akauze, akishauza apate hela, akipata hela arudi hapa mjini aje anunue decoration akapambe nyumbani kwake. Kwa hiyo tunategemeana. Nategemea msimu pia. Okay, sawa. Sisi tumekufahamu kama Masogori Home Decoration and Office Designer. Mitandao ya kijamii ndio inatutambulisha huko nje. Sasa tuambie, katika mitandao yako ya kijamii unapatikana kwa jina gani? Sisi tuna account mbili kwa upande wa Instagram. Nina account yangu binafsi ambayo inakwenda kwa jina la Winnie Masogori. Alafu pia tuna account ya ofisi ambayo inakwenda kwa jina la Masogori Home Decoration. Lakini pia tuna TikTok ambayo inakwenda kwa jina la Masogori Home Decoration pia. Nambari za simu kwa mtu ambaye anataka kupata huduma? Nambari za simu ni 0655 70 98 61. Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mori Online TV? Leo tumetembelea Masogori Home Decoration and Office Designer, wauzaji wa decoration za nyumbani, za maofisini. Je, una ofisi yako unataka kuiarrange vizuri? Fika Masogori, naamini utakuwa umefika sehemu salama. Je, una nyumba yako unahitaji pazia, unahitaji meza, unahitaji nini? Masogori watakufanyia hizo kazi. Azusi, unaona? Kuna saa za maofisini hapa. Kuna deko ambazo unaweza kuziweka nyumbani kwako. Hiyo yote tu Masogori anafanya kuhakikisha nyumba yako, ofisi yako inakuwa na muonekano wa kifalme. Wanasema nyumba ni choo bwana, lakini sisi tunakwambia ili nyumba ionekane nzuri, kutana na Masogori. Watakufanyia vitu katika usawa ule ulionyoka. Wanapatikana Mtwara mjini karibia na benki ya Exim hapo au Sokoine House. Ukifika tu utakutana na bango kubwa linalowaka limeandikwa Masogori Home Decoration and Office Designer. Arrangement ya nyumbani, arrangement ya ofisini kwako waachie Masogori.